Lenana, Moi Girls High School, Upper Hill. Hizo ni shule ambayo minimum ni 80,000, ikienda juu 90,000, ikienda juu inafika 100,000, na tunajua mzazi wa Kibra hana hiyo uwezo. Kweli ama uongo? Kwa hivyo nitaita hao wazazi, mkuje hapa, mpokee check zenu, muline up hapa ninavyowaita, na Daisy atazungumza, alafu mtashika mkono ya Senate. Mpokee check zenu kwa niaba ya watoto wenu. Wazazi, ya leo mimi ninafurahia sana kuja katika Kibra constituency, na ni kwa sababu ya kazi ambayo mheshimiwa Okoth amefanya. Hii ni kazi kubwa, imenifanya nikakumbuka nilipokuwa chuo kikuu tulikuwa tunapewa 3,000 shillings. Na the complete is more than 150. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana kwa kazi ambayo unafanya. Stakeholders ambao pia mmejitolea kusaidia watu wa Kibra constituency, Mungu awabariki.